بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد tuko katika kuelezea yale mambo ambayo kwamba wewe huwa ni sababu ya kupata halawat al-iman, utamu wa imani. Tukaelezea jambo la kwanza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema haiwezekani mtu kupata imani, utamu wa imani, ila iwe kupenda kwake kwa yule anayempenda, la yuhibbuhu illa lillah. Ukiuliziwa undugu la uzazi, kizazi, la familia, la ujirani, la mashirikiana kibiashara, la ni tajiri yako, la ni muhisani wako, la kwa nini wampenda, nampenda lillahi ta'ala, haimaanishi kwa kuwa tumekatazwa kupenda kwa ajili ya ni jirani, kwa kuwa ni wazazi, kwa kuwa ni ndugu, kwa kuwa ni familia, kwa kuwa ni marafiki, kwa kuwa ni wafadhili. Lakini iwe msingi wa mapenzi yako ni kwa ajili ya Allah. Je, tazama, unaye unaowapenda huna sababu ya kuwapenda ila ni lillahi ta'ala? Na ni kweli yastahiki uwapende lillahi ta'ala? Hii ni moja katika alama ya kupata halawat al-iman, utamu wa imani. La pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni jambo ambalo kwamba la lazimiana na yule aliyopata utamu wa imani. Yoyote ambaye ashaonda utamu wa imani, bila shaka huwa hataki tena akose, haingiliki katika akili. Mtu amewahi kupata kitu chochote, ni mfano wa kukaribisha kizuri, ameona natija yake, ameona faida yake, ameona ubora wake, alafu akiate arudi katika kitu ambacho kwamba ameona hasara yake, amejua tabu yake, ameiona dhiki yake, ajua tatizo lake, ajua dhiki yake, haingiliki katika akili. Sasa katika lawazi ya mambo ambayo kwamba yalazimiana katika kuonja tamu ya imani ni hili aloeleza la pili, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, wa an yakraha an yauda fil kufr, achukie kurudi katika ukafiri, kurudi katika yale makosa alokuwa akiyafanya, kurudi katika yale matatizo alokuwa nayo. Maana kutokuwa na imani, kutokuwa kwa Mola wako, kutoshikamana na ibada, kutoshikamana na taa, haya yote ni dhiki, haya yote ni mateso, haya yote ni balaa. Achukie kurudi katika hali kama hiyo. Kama yakrahu an yulqa fi nnari, kama mtu anachukia kutiwa motoni, hakuna hata mmoja umwambie bwana twende huku, kuna nini, kuna moto umewashwa, nataka nikuingize. Ah, wewe hunipendi. Kifitra, kimaumbile ya mwanadamu, hapendi kutiwa motoni, kwa sababu ajua moto si kitu kizuri. Lakini ajabu, hakatai, hakatai kupelekwa katika mambo yenye kumtia motoni. Yeye huona hakutiwa motoni, huona amekwenda tu katika mambo ni makosa, lakini hakika amekupeleka motoni, kwa sababu kuingia motoni kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huffatin naru bil makarihi, moto umezungukwa na yale mambo ambayo kwamba yamechuki yanachukiwa na nafsi kuyafanya, yani mambo mema. Ukifanya mambo mema ni alama ya kuwa wewe ukimbia moto. Ukifanya mambo ya mabaya ni alama ya kuwa wewe jitia motoni. Sasa mwenye akili huwa hataki kutiwa motoni. Lakini kwa nini wengi twajihesabu tuna akili na twajipeleka sisi wenyewe motoni, na sallallahu salama taala afya? Kwa hiyo Mtume swalla sallam asema moja katika jambo ambalo kwamba lalazimiana na kwa yule aloonja tamu ya imani, aniauda fil kufri, arudie tena katika yale makosa. Nikupe mfano. Binadamu yuaishi katika nyumba, chumba kidogo.
chumba kina kila joto ndani, mbu ndani, kunguni ndani, kila aina ya dhiki ambazo kwamba zapatikana katika maisha ya kuishi, yeye ahisi katika nyumba kama ile. Kisha atoke mtu amwambie, kwa nini waishi sehemu kama hii? Amwambie, mimi sina uwezo wa kuishi sehemu nyingine, basi mimi nimejitolea. Achukue flat nzima ampe, nyumba mzuri, mazingira mazuri, hali ya wedha nzuri, hali ya anga nzuri, kuna mafeni, kuna maesi, kitanda, yani kuna vitu vingi ambavyo kwamba mwanadamu hufurahi vikiweko ndani ya nyumba. Kweli yaingilika kwenye akili kwamba huyu atahesabiwa na akili aseme, ah, afadhali mundrudishe kule kule bwana, kule kuna dhiki, kule kuna shida, mimi napenda mambo kama yale. Yaingilika katika akili? Haingiliki. Na ndio mwenye imani. Mwenye imani alionja imani, anayeswali akaonja ladha ya swala, haingiliki kwenye akili akaacha tena swala. Mwenye sadaka alionja raha ya kutoa sadaka, haingiliki kwenye akili akawa bakhili. Mwenye kufunga macho katika maasiya akaona ladha katika kule kutotazama maasiya, haingiliki kwenye akili akafungua tena macho akasikiliza yale maasiya. Mwenye kusikiliza Qur'ani akapata ladha ile kusikiliza Qur'ani, haingiliki kwenye akili akakimbia kusikiliza Qur'ani. Basi kisia na kila aina ya jambo, kila aina ya taa, tatizo kuwa wewe umeiacha ile taa ni kuwa bado hujaionea ladha ile taa, lakini haikubaliki kiakili uhisi ladha ya taa. Wewe wapenda kumtaja Mwenyezi Mungu, uache kumtaja Mwenyezi Mungu. Wewe wapenda kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, uache kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe wapenda kukithirisha istighfari, uache kuleta istighfari. Wewe wakithirisha kuleta dhikri, uache kuleta zile dhikri. Tatizo ni kuwa bado hujaona ladha ya kile unachokifanya, lakini ukiipata ladha yake huwezi tena kukosa. Na ndio wewe angalia wale waraibu Mungu alivyowaonda katika ule uraibu, ni kwa yeye ahisi ladha katika ule uraibu wa ufanyao. Na wewe kama ni mraibu wa taa ukapata ladha ya ule uraibu katika ile taa unayofanya. Uraibu ni kitu cha kufululiza. Usije ukaniona mmesema uraibu wa taa, sema sasa taa imekuwa uraibu. Uraibu ni kitu chochote cha kufufuliza. Kile kitu ambacho kwamba wewe endelea nacho ndio ichaitwa uraibu. Sasa waweza kuwa uraibu wako ni mzuri, waweza kuwa uraibu wako ni mbaya. Kwa sababu neno la uraibu si baya, lakini uraibu gani ulonao? Sema mimi uraibu wangu bwana ni swala. Tuombe basi swala uita uraibu. Uraibu? Mimi uraibu wangu ni dhikri. Dhikri ni uraibu? Mimi uraibu wangu ni kusoma Qur'ani. Uraibu mzuri ona. Sasa uelewe nye uraibu mbaya, maana kutoacha ye ahisi kwamba amepata ladha katika ule uraibu. Na wewe huu uraibu mzuri ulonao, je, umepata ladha? Kwa nini ikiwa umepata ladha umeachana nayo? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia sahaba akamwambia, la takun mithla fulani, usiwe mfano wa mtu fulani. Ya Rasulullah, alikuwa na nini? Kana yaqumu al-laila thumma tarakahu, alikisimama usiku kisha akaacha. La ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa inqalla, amali inayopendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni ile ambayo kwamba itakuwa ni continuously inafululiza, wa inqalla, japokuwa ni chache ile amali lakini uendelee nayo. Wa inna sahibukum hadhihi dima, na mimi ni mtu ambaye kwamba amali yangu ni dima, yani ya kufuza, ya kuendelea, sifanyi jambo kisha nikaacha. Kwa sababu gani haachi? Sababu amekuta test na ladha katika lile alifanyalo. Kwa hiyo jiangalie wewe, ni jambo gani zuri umelifanya kisha ukaliacha? Kwa nini ukaliacha? Jua illa ni kuwa bado hujapata ladha katika lile zuri ulolifanya. Na lau ungepata ladha, ungeweza kuliacha ukarudia tena kabla ya kulishikamana nalo, ingekuwa ni kama yule kama yakrahu, kama anavyochukia mmoja wenu an yulqa an yauda fil kufri, kurudia tena katika ukafiri, kama yakrahu an yulqa fil nari. Mmoja anachukia kurudi katika ukafiri kwamba sitaki kuingia motoni, lakini yuafanya mambo ya kumtia motoni. Je, ana akili huyo? Kwa hiyo la kwanza la kuonesha wewe umepata halawa taliman ni kupenda unachokipenda, usikipende ila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Cha pili ni kuwa kile ulioshikamana nacho cha kheri usikiache kwa sababu umekuta ladha ndani yake. Ukiona wewe umeshikamana na kheri yoyote kisha ukaacha, ulikuwa umeanza sasa nidhamu ya kusoma hata kama ni gombo moja la Qur'ani, sasa umeachana nalo. Hata kama ni dhikri kumi, sasa umeachana nayo. Jua tatizo ni kwa wewe, ile dhikri hujaipatia ladha. Ukishikilia ladha hutoweza kuiacha. Ni mfano wa swala. Yule aloionea ladha ile swala hawezi kulala, hawezi kula. Kwambia una nini wewe? Ah, mimi na jambo leo sijafanya. Jambo gani? Ah, mmekumbuka sijaswali. Kwa sababu aona ni kama yule mraibu wa chai, nini? Ah, sijapata chai. Kwa hiyo na ule mraibu wa ibada ikiwa hajaifanya ile ibada yake, basi anajiona na upungufu. Hizi hadithi zaletwa kila mmoja ajipime mwenyewe, sio utazame kuliani kwako, jana huyu nilikuwa naye mbona leo hako, huyu ni yule aliyosema shekhe. Aa, wewe kuwa ni yule ambaye hakusema shekhe. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie minalladhina yastami'una alqaula fayattabi'una ahsana wa aqimi salat.